nyingine kama utakudu mlima itakuwa imekuzindia uhusiano wako na Gachagua. Kwa muda huu mimi nawaambia wabunge ambao mmechaguliwa kutoka hii mlima kwamba ni aibu kubwa ate nyinyi mnaoneshana katika ulimwengu mzima wa Kenya, ate nyinyi roho zenu na tubo zenu mnaweza uza ndugu zenu na mtupe chini ya basi. Hiyo ni jambo ya kukera. Ukiona jamii zile zingine kwao kukiwa na shinda zinaungana inashikilia mtu wao, hawa wanaenda wananunua pesa nane wanakuwa wa kwanza kwenda kusema ate kwamba tunateua mwingine mlimani. Ni wapi tulisikia kimbi ni akiteuliwa na wabunge? Nyinyi ndio haki ya kuteua, mkipiga kura zenu wiki wa kura unaamua ni nani. Na tunataka kuambia hawa viongozi wa mlima wakiongozwa na Kemani Ichongwa, Kemani Ichongwa utumike vibaya, wewe utumike kama Kanyinge na Mwenje wakitumika kupiga Dr. Karaja wakati wa Moi. Na ni kwamba mlima uko tayari, na ni kwamba tutawaangalia sawa sawa, na nawaambia mkumbuke hamtaenda kuomba viti kwingine, mtarudi hapa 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 mlimani. Na kama mmekosea Gachagua heshima, muheshimu wananchi wa mlima wale walisimama na nyinyi na wakamwacha ndugu yetu Uhuru kando, wakasema tulipe deni ya William kwanza. Na mimi nawatorea kofia watu wa mlima, ati kwamba asubuhi mlisema ati kwamba hata kama ndugu yetu Uhuru Mwigai Kenyatta anatuambia tuenda kwa kitendawili, tukasema tuko na deni ya kijana anaitwa William Ruto, na tukakubaliana wote tukiongozwa na Gachagua kupeleka mlima wote Sugoi au namna gani. Na tunasema kama safari imekuwa ni chungu barabarani, turuhusiwe kipindi ya miaka tano ishe, mabadiliko mengine mleta huko mbele. Lakini hapa katikati tunasema jambo lolote mnaweza kuleta jama ya kujaribu kuweka Gachagua chini ya mbazi, mjue si Gachagua mnatupa chini ya mbazi, ni mlima mnatupa chini ya mbazi. Na kama mumefikiria kwamba kwa sababu mmekuwa na marafiki wapya wale ambao hawakusimama na nyinyi wakati mlihitaji support, hawa walikuwa safari ama walikuwa Kenya, na kama hawakuwashika mkono wakati huo, mbona leo ndio wamekuwa ndio darlings na wale walisimama na nyinyi mnataka